upimaji wa sampuli ambazo tumezipima katika maabara ya taifa ya afya ya jamii jana tarehe 16 Aprili 2020 na leo tarehe 17 2020 zinaonyesha kuwepo kwa watu 53 wapya wenye maambukizi ya virusi vya corona nchini Tanzania. Wagonjwa hawa wote ni wa Tanzania ambapo 38 wako Dar es Salaam, 10 Zanzibar, Kilimanjaro 1, Mwanza 1, Pwani 1, Lindi 1 na Kagera 1. Lakini pia tunasikitika kutangaza kifo kimoja cha mgonjwa wa COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliopata maambukizi ya virusi vya corona nchini Tanzania tangu tulipotangaza mgonjwa wetu wa kwanza tarehe 16 March 2020 ni 147. Watu waliopona ni 11, waliofariki 5. Wagonjwa wote waliobaki hali zao ni nzuri isipokuwa wagonjwa 4 tu. Kwa hiyo katika wale wagonjwa 131 wanaobaki, wagonjwa 127 hali zao ni nzuri, wanatembea, wengine wanafanya mazoezi, wanapiga push up. Tumewazuia katika vituo vyetu vya matibabu kwa sababu bado majibu tukiwapima inaonekana ni positive na hatuwezi tukawaruhusu watoke. Kwa hiyo hii pia ni elezi watoe hofu wa Tanzania kwamba hawa watu ambao wameambukizwa wengi, yani wote kasoro wanne ndio wanaendelea vizuri, na hao wanne wote wana other medical condition.